vijana na natamani sana wakaze kukamilisha tabia zao wajibidishe kuyachunguza maandiko kwa ajili ya kufanyia Mungu ibada iliyo kamilika nina matamanio makuu kuhusu vijana na natamani sana wakaze kukamilisha tabia zao wajibidishe kuyachunguza maandiko kwa ajili ya kufanyia Mungu ibada iliyo kamilika. Tumenunuliwa kwa bei ya thamani sana, hata damu yake Yesu Kristo. Hebu tafakari jinsi Mungu alijitolea kumtoa Yesu, aiache enzi ya mbinguni ili awe kafara ya kudumu kwa ajili yetu. Tumenunuliwa kwa bei ya thamani sana, hata damu yake Yesu Kristo. Hebu tafakari jinsi Mungu alijitolea kumtoa Yesu, aiache enzi ya mbinguni ili awe kafara ya kudumu kwa ajili yetu. Tumenunuliwa.